nimesema nilete hii maneno tuweze kuelewa hapa hivi. Hatujaiona Catherine Wambilianga na ajiba wakati wa wanga mati anaingia ndani kujibu gana na mwenye alikuwa. No ino na inaende kimima kiba ayo wakule rirana na adienu. Omumbulila. Efeba waka anebe simu kususe kuchiba angaba ya sanili malo malo matawe. Mwere usikunye ukatuletea ibu kwa familia ya wabukusu. Kwani kwaku ibulamu bana bengi. Nyo kenda na uita ya buliabu. Ndiko kishida pahali ndio maana unataka tufanye nini tukujibu. So penye women rape yuko. Achana na governor. Achana na governor kabisa. Hata tumuona mtoto yetu na humicha huwa ongei juu ya governor. Wewe ni nani unatoko? Tunajua agenda yako ni kutafuta tenda. Tunajua.